Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai Jumapili yako inaendelea kuwa poa kabisa. Niambie unanitazama kutoka sehemu gani, au utaniambia mkoa wako kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia kutoka hapa nyumbani +254, lakini kama wewe ni mtu ambaye unanifuatilia kutoka nje ya nchi, ukiniachia bendera ya nchi yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, utakuwa umetisha kinoma noma. Tunazungumzia swala la bandits North Rift. Jana tumepiga story hapa ikana kuambia kwamba William Samoei Ruto na timu yake kuna namna fulani walituma mbunge mmoja huko kwenye bunge, na akasema kwamba tatizo la bandits na ambalo linaendelea kutatiza zile sehemu za North Rift, shida sasa hivi ni timu, na wanataka kutengeneza nini, ministry, na ni ministry tu ambayo itakuwa na deal na masuala ya North Rift. Lakini reception haikuwa nzuri kutoka kwa wananchi, and hawa ni watu ambao wamezoea kabisa kufanya vitu wanavyotaka wao, lakini sio wanavyotaka wananchi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo wanaweza wakafanya, lakini bila kuzungumza na wananchi inakuwa ni noma sana. So nikasoma mpaka comments hapa jana, ikana kuonyesha namna ambavyo watu wana react, na tukakubaliana hapa kwamba njia ya kuja na ministry au hii formula mpya ambayo wanataka kutumia kukuja na ministry, sio ministry but yes, ni docket, ni kama docket, ni yeah, I think ni ministry nyingine ya kudeal na bandits kule North, eti ni ya North Rift tu hiyo ministry, ni njia mojawapo ya kutoa pesa kwenye serikali na kutafutia watu fulani kwenye serikali ambao bado hawajapata nafasi na walipwe mshahara. Na tukakubaliana kwamba it's very expensive kutengeneza ministry nyingine, kwa sababu hiyo ni ofisi full staff, magari, pesa za hapa na pale, and vitu kama hivyo. Watu wakasema, you know, we have an tuko na interior CS, si ndio, ambaye ni Kithure Kindiki, na kwa kipindi hicho chote, hata kipindi cha Uhuru Kenyatta, I think ministry au minister wa interior au waziri wa interior ndo mtu ambaye anatakiwa kushughulika, anatakiwa kukaa na wenzake kina Ijikomi, kina nani, wafanye vitu ili vifo ambavyo tunapata kule North Rift bwana vipungue, yani kama haiwezi kupunguka then tuimalize tu mara moja, si ndio? So hiyo story tukaimaliza hivyo hivyo kwamba acheni bwana hiyo style yenu hiyo mpya ya kutaka kuchukua pesa kwa serikali. So leo I think wamesukumwa kabisa kwenye wall, nazungumzia hawa viongozi wa UDA, tena wabunge, lakini pia vile vile wawakilishi wa wanawake kutoka maeneo hayo ya North Rift. Na wameongea na wakasema kwamba kama kuna mtu ovyo kabisa ni IG Kome, ovyo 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 kabisa, and I think nina video hapa, na hii video watu wanatakiwa kuitazama. Yani imefika point ambapo hawataki tena kuogopa. Imefika point ambapo wanataka kuambia serikali ukweli. Ndio wapo kwenye serikali, lakini hakuna kitu ambacho kinawazuia kuongea ukweli na wanavyohisi kuhusu watu ambao wanasimamia masuala ya ulinzi, kwa sababu mauaji yanaendelea, watu wako tu Nairobi kufanya ma press conference na kutishia tishia watu ambao wanataka kufanya maandamano. Kwa mfano nimemuona Ijikome anajaribu kutishia tishia watu ambao wanafanya maandamano, hawa madaktari, watu ambao wako very sharp, wana akili zao, wanafanya maandamano yao, wao wanataka kuanza sasa kushine na madaktari ambao wanafanya, unaambia maafisa wa polisi waende wawapige. Anyway, before nizungumzie hiyo, nataka tumsikilize huyu mwakilishi wa wanawake kutoka North Rift ambaye pia hataki mchezo. Amesema kwamba hawa watu wamewazoea vibaya sana, na Ijikome ni mtu bure kabisa, mtazamaji wangu. So hebu sikiliza hii hapa video clip, na ukimaliza alafu ndo tuendelee. Kuna mtu anaitwa IGP, inspector ya polisi, anaitwa Koome. He is one of the inept, moribund, the most clueless ever IG we have ever had in this country. Watu wanauliwa kila siku, yeye amekaa kiti kwa Nairobi. Hauwezi kuwa wewe ndio mkubwa ya polisi Kenya na umekaa chini na watu wanauliwa na unataka kupewa ripoti. Unapewa ripoti ya nani kama si wewe kwenda kuangalia watu? And we are asking the president to act on it. Bwana Koome ameshindwa na kazi, tafadhali mpe mtu mwingine, sana sana mtu wa kuchunga ng'ombe, kwa sababu hawa sisi ndio tunafanya hiyo kazi. Na tusemi kwa ubaya, pia sisi tuko kwa serikali na inakuwa ngumu
kutetea serikali kwa sababu watu wanakufa. Uwezi tetea serikali ambayo leo kazi yangu ni kuzika watu kila siku. Mimi sifurahii kuwa kiongozi ambao watu kila siku wanaumia. And we are asking the president, mimi nauliza president, najua uko na haki ya kufanya na nguvu ya kufanya. Tafadhali, the buck stops at you, Mr. President, tafadhali ondoa hii shida hapa. Hata mimi mwenyewe kama mbunge, tayari ni mimi ni wasimu nusu. Mimi, I am already mad. Because this is not what government should do to their people. Hii, hapana. It is no longer normal in Baringo North, in Simosoi, it is abnormal. Hakuna chochote mimi na hapa kwa mbele ya Mungu. Hakuna kitu ambaye sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya bandi hii. Hakuna. Wacha kusema, Jerumbo nasema itele. Mimi ni mtu wenu ya Crown, nimeumia na nyinyi kila siku. Lakini hakuna chochote sijamwambia rais. Hakuna chochote sijamwambia Kindiki. Hakuna chochote sijamwambia. The last one ikiwa State House. Naambiwa, usilia sana. Nyamasa kidogo, serikali nafanya kitu. There is nothing that I've not told. Unajua nimeifuatilia hii story kwa muda sasa. And I can tell you, Ruto kuna namna fulani ana fail, eh? Hawa watu ambao waliwachagua wanapigiwa kelele sana na wananchi. Na imefika muda sasa wanapigiwa kelele mpaka na viongozi wenzao na ambao wako nao kwenye chama moja. Yaani watu wa upande wao kabisa, yani tunazungumzia Kenya Kwanza, yellow versus yellow. But kinachonishangaza ni hakuna siku Ruto atasimama uone kabisa anakosoa au hata ana ukweli, anakubali kwamba ukweli kuna tatizo sehemu fulani na tunatakiwa kulaumu kina fulani. You know, hiyo pekee huwa inafanya sisi kama wananchi tufikirie kwamba anajua vitu vingi sana kuhusu hawa watu lakini atakagi kuongea. Unaona? So yeye mwenyewe anaona huyu IG Kome analaumiwa. Akina Kindiki wako hapa. Hakuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea. Watu wanaendelea kuuawa kule. Unafikiria wale watu wanahisi vipi, by the way? Hata hawa wabunge wamechoka kwenda kuzikana kila weekend, wanaenda kuzikana. The only thing they can do ni kwenda kuzikana. There is nothing good wanaweza wakafanya kwenye nani constituencies zao. Cha ajabu ni hatakagi kuongea. Utakutana na Mithika Linturi anaenda left and right. Na unajua vizuri huyu jamaa anajua hii fake fertilizer. Anajua vizuri lakini hataki kuongelelea. Sasa unashindwa kuelewa. Sasa kama yeye ndo hawezi akakosoa hawa watu, then what's going on? Kwani wanakulaga pamoja nani kwenye hizi ministry? Ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza. Wachana hata na Mithika Linturi. Angalia na Kumicha. But nilikuja kugundua nao kuwalaumu hawa wadogo. Hawa si niliwaambia hawa ni remote tu. Hawa kina IG Kome, hawa ni remote tu. Anaifinya hii remote ni William Samoei Ruto. So nikakuja kugundua Ruto ndo anawacontrol hawa watu. Ndio anawaambia nini unatakiwa kusema, nini hautakiwi kusema. Na cha ajabu hautawahi ona siku atangapi ile moja William Samoei Ruto akiwasomea na kuambia ukweli hapa hamfanyi vizuri. That's where the problem is. So hawa watu, yes, ndo waliweka kazi. Nani tena? Sisi hatuna nguvu. Sisi tusongea, tunavongea hivi. Lakini hakuna mabadiliko ambayo yatakuwa. Now they are waiting to create some dockets ambazo zitakuwa zinasaidia. Hawa, I don't know kama ni dockets ndo wanafight. I don't know kama ni ministry inatengenezewa mabunduki mpya. Mimi sijaelewa. So tatizo ni docket ama tatizo ni maafisa wa polisi kupangwa. Hawa watu, they are not that trained. Yani, you know, they are, okay, wana silaha sikatai. And silaha ni silaha, whether umekuwa trained ama haujakuwa trained. Bora tu anajua kushoot, ata kushoot. And ni kiingia kwa haijalishi kwamba imetoka kwa mtu ambaye haja train ama nini. But I'm convinced kwamba maafisa wetu wa polisi, they are well trained, well equipped. And hata kama wale wanakuwa wanapewa masilaha, wanapewa kila kitu. But kuna kitu kinaniambia bwana maafisa wetu wa polisi wako vizuri. And we have so many offices hapa. And wale wenyewe mmekuwa mkiona videos, mmekuwa mkiona pictures za hawa watu. Do you think tukiamua, yani kwamba yani watu tumeamua kabisa maafisa wetu wa polisi, na hapo sasa ndo concentrate. Wachana na mambo ya kufikiria sijui ya IT, kufikiria nini, yani tumeanza sasa kufikiria bwana North Rift. Yani ministry
I mean minister wa interior ameamua, yani kama mbaya mbaya, ameamua kupanga kazi zake vizuri, ameamua kupangana na kina Ijikome, ameamua tu yani sasa wacha bwana tuna focus na North Rift sasa hivi. Yani tunataka tujipe kama miezi sita, kama hawa watu hawataondoka then hatujui. Hawa watu kwanza wanaishi wapi? Hawa watu wanaishi wapi cha kwanza? Hawa watu wanapata silaha wapi cha pili? Umeelewa? Silaha gani wanatumia? Zinatoka wapi? Kama ni border, situangalie borders zikoje hizo borders. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuangalia. Kuna wanasiasa wana sponsor hawa watu. Kwa nini lazima waibe na waue? Ni wezi au wauaji? It's very tricky. Kuna vitu vingi sana hawa watu wanatakiwa kuangalia. And I'm very sure. But sometimes unaweza kukuta hata maafisa wetu wa polisi hawafiki hata kwenye location. I'm very sure hivi vitu vinatokea. Unaweza kukuta kuna kitu labda hata maafisa wetu wa polisi wanataka ndio wafike huko, lakini it's not that. It's not like that, sorry. Hakuna juhudi ambayo inawekwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kule North Rift vitu vinakaa vizuri. And I can tell you. And it's very sad, by the way. It's very sad. I can imagine maisha ambao wale wanaishi. You know, pale hata hakuna development ambayo inaweza kufanyika. Uwezi ukapanga mkutano, uwezi ukafanya nini kwa sababu ujui utakutwa lini, utakutwa saa ngapi na kina nani na wamejibeba vipi. So at the end of the day, serikali, William Samuto, you have to do something. Hawa watu wamechoka bana. Hawa watu wamechoka. Wamechoka. The other day I saw Ruto talking about ati inahitaji maombi. Bro, there is nothing like maombi North Rift. Nothing like maombi North. Tuachane na mambo mengi, sijui nani aombewe. Bro, pale ukienda ni vita. Ni vita. You know, there are some things. Tunaweza tukaomba Mungu atusaidie nini atupambane, lakini sasa uwezo kaniambia twende tuombe hai nani Haiti ama twende tuombe sio wapi huko. Then the next thing kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kufocus. Yani hakikisheni kwamba mna focus na sehemu moja. Msichanganye vitu mara sio wapi mara wapi mara. Na Ijikome, wacha tukuambie kweli. Acha tukuambie ukweli. Wewe kazi yako ni kung'ara na madaktari na Azimio wanapofanya maandamano. Hebu nenda ukang'are na wale bandits. Ishu ukiona daktari wako huko nje wanaanza kusema kwamba bla bla bla, unaanza kujifanya sasa wewe ndo bazuu, unataka kuonyesha watu namna ambavyo utadili na waandamanaji. Kuna kitu kama hiko bana. Wewe focus na North Rift, focus tu na bandits, focus, maliza bandits, utapata points zako. Madaktari, kupiga madaktari sio nini, hiyo haitakusaidia. Acha kuambia polisi waende wapige madaktari, haikusaidii chochote. Na tunakuwa Ruto hawezi akakwambia ukweli, lakini tunakwambia ukweli. Ruto hawezi akakwambia ukweli kwa sababu alikuchagua. At the end of the day, akianza kunungunika yeye ndo ataonekana fala kwa sababu sasa yeye ndo alikuchagua. Kwani ataulizwa, wewe ulichagua mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwa nini? Umeelewa? At the end of the day, lazima tu yani akubali kwamba alichagua watu ambao hawapo. Kama ni kubadilisha, abadilishe. Kama hawezi badilisha, basi waendelee kumpeleka hasara hivyo hivyo. Kwani anadhani nani? Yeye ndo, hii ni serikali yake. Na mwisho siku hata kwenye maandishi wataandika serikali ya William Samoei ilishindwa kupambana na hawa bandits. Hakuna kitu kingine ambacho kitaandikwa, mtazamaji wangu. Anyway, nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe, uendelee kupata taarifa nyingi na mpeke kila wakati. Bye bye.